Kenyatta ametoa onyo kali kwa viongozi wa binafsi wanaomezea mate raslimali za umma ili kujinufaisha wao binafsi. Akizungumza bandarini Mombasa wakati wa kuzindua rasmi usafirishaji wa mafuta hadi katika soko la kimataifa, kiongozi wa taifa amewataka viongozi kuweka mbele maslahi ya Wakenya. Ahmed Jumabalo na taarifa kamili. Taifa la Kenya limeingia kwenye daftari la historia kwa kuwa taifa la kwanza katika eneo la Afrika Mashariki kuchimba na kuuza mafuta. Hii leo taifa hili limepanua mbawa zake za biashara hii ya kimataifa baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuzindua rasmi usafirishaji na uuzaji wa bidhaa hiyo katika soko la kimataifa. Kiongozi wa taifa hakusita kuonya viongozi wafisadi wanaomezea mate mali hii ya umma, akiwataka wahakikishe rasilimali hii itakuwa baraka kwa Wakenya na sio laana. We are custodians and tomorrow there will be other custodians who will come. But your job is custodian. Eh? Sio kujenga kujijazia wewe. Eh? Na hiyo tutapambana naye wenzangu. Rais Kenyatta aliyasema haya baada ya baadhi ya viongozi wanaotoka maeneo yanayozalisha mafuta kusema wenyeji wao wanapaswa kufaidi zaidi. Na nimesikia magavana hapa, unajua lazima kila mtu ajitetee. Meanza na gavana ameomba mguu. Gavana mwingine ameomba mbavu. Mwingine ameomba maini. Mwingine ameomba shingo. Mimi naomba hii mbuzi mzima tuhakikishe imegawiwa kila moja wetu. Kwa sasa Kenya imesafirisha mapipa 200,000 ya mafuta na ukisiwa kuwa na thamani ya shilingi bilioni 1.3. Mnamo tarehe 1 mwezi huu, Rais Kenyatta alitangaza kuwa serikali imeingia kwenye mkataba na mnunuzi wa bidhaa hii, lakini kufikia sasa mteja huyo hajabainika. Ahmed Jumabalo, K24, saa 1.